Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa akhi Nasr. Leo nimekuja kuleta sadaka yetu ya iftari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mzee wetu mmoja ambaye alikuwepo katika hesabu ya watu ambao walihitajika kupata iftari, lakini yeye anakuwa ni mzee ambaye hawezi kufika kuifuata iftari hiyo kutokana na hali aliyokuwa nayo. Hapa kama anavyoonekana mzee wetu huyu, yeye ni mlemavu wa macho. Fimbo unaiona pembeni hapa ndo anayotumia kutembea nayo. Pia tumeweza kumkuta hapa, alhamdulillah amefunga na mambo mengine. Kwa hiyo pia ana changamoto nyingi nyingi kidogo aliwahi kuzifikisha kwetu msikitini pale Borogelo. Lakini hatukujaliwa kuweza kulikamilisha jambo lake. Mzee huyu haoni, miaka yote anaishi hapa yeye kama yeye, na nyumba yake ndo kama hii inavyoonekana. Ina changamoto nyingi. Hapa alipo hana mlango kwanza, analala nyumba ikiwa wazi, na huku ni maeneo ya maporini kama panavyoonekana. Ukiona hapa ni porini, ni nje na Iborogelo kabisa. Yanaonekana mapori matupu, wanyama ni wengi, kuna fisi na nini. Lakini kama hii inavyoonekana hapa, kuna mlango tu ambao ni chanja fulani cha majani kimetengenezwa, hiki ndio kinatumika kuziba nyumba. Yupo yeye na mke wake hapa, na nyumba yake ndo kama inavyoonekana hii. Upande mmoja tayari imebonyea, inakaribia kushuka. Hana mtu ambaye anaweza akamwezekea, kwa ana changamoto. Anawaombeni wahisani ambaye atapatikana, ambaye ataguswa na hili. Mzee wetu huyu ni mlemavu, hana uwezo wa kujenga nyumba hii. Inahitajika itolewe nyasi, iwekwe nyasi nyingine. Sasa kwake yeye ni changamoto pia. Angeweza kupata wafadhili wakamjengea walau nyumba nzuri kidogo, hana uwezo wa kujenga. Ikawa ni abati ambao akaondokana na changamoto za kuweka majani kila siku. Basi Mwenyezi Mungu atakulipeni, na hawa ndo watu ambao wanahitaji. Kama Mwenyezi Mungu atambia, ama saa ila nfala tanhar, ama muombaji anapokuja mwenye dhiki, mwenye shida, basi asifukuzwe, asikemewe. Na huyu mzee wetu ana shida mbalimbali kama anavyoonekana hapa. Mzee samani, naomba nikusumbue kidogo, jaribu kusimama uongee wakusikilize. Pia unavyomuona mkono wake mmoja umepoza hapa, ana changamoto ya mkono huu. Majaliwa mpatie fimbo yake, mpatie fimbo. Hebu waeleze wazee wale ambao wanaweza akatoa msaada wa kutusaidia katika hili. Ndio. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Kwa kweli mimi nina tatizo kama hili gumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa njia zake zote za wokovu ambazo alizotuwekea sisi binadamu tumkumbuke. Na mpaka sasa hivi mimi na imani namkumbuka sana Mungu, isipokuwa huwa napata shida usafiri tu wa kwenda msikitini. Naona. Na mpaka sasa hivi kama alivyowaeleza mwalimu kwamba kwa kweli nina matatizo, changamoto nyingi, macho sioni, nina ulemavu. Haya, nyumba yangu ndo kama hii mlivyoiona, na nilikuwa napenda kwamba kama patakuwa na uwezekano wa kusaidiwa, mnisaidie kunitengenezea hii nyumba au kukarabati nyumba, ikarabati vizuri kama itapigwa plasta, simenti na kupigwa bati, nikaondokana na shida ya majani kila wakati. Shukrani sana. Maana sioni. Inshallah. Ni hayo machache naweza nikaongea. Asante sana. Basi naomba ukae mzee wangu. Haya, asante. Ya Lakhna Soro, hapa ni sehemu ambapo tumeleta iftari, ni kata Iborogelo. Kijiji cha Iborogelo, lakini ni nje kidogo. Huyu ni mzee wetu, huwa tunakuwa naye msikitini mara kwa mara, tunakuwa tunamrejesha huku, tunamtafutia usafiri. Lakini ana muda mrefu kidogo msikitini hatumuoni, na katika hesabu yetu watu wa sadaka ya iftari pia ile ni tuliongeza watu sita, alikuwepo mwanzo tulikuwa tumeghafilika naye. Lakini baada ya kufika huku nimekuta pia kumbe ana maradhi muda mrefu. Alikuwa miguu kwa haiwezi kutembea, ilikuwa kama amepoza, na mkono sasa huu wa kushoto hauwezi kushika kitu kama unavyoonekana hapo.
ni mkono ambao kwa sasa yani anahangaika sana. Alhamdulillah, anaomba wahisani. Mwanzoni alikuwa na kipagara pale, kilibomoka, wakapatikana wahisani wakamjengea hiki cha majani, lakini kila muda anahitajika kubadilisha nyasi. Na mpaka sasa hivi zinavyoonekana hapa zimeshaoza tayari, zinashuka ndani, zinafanyeje? Kuna changamoto. Anaishi na mke wake na ndo amelima mazao yale kidogo mahindi. Kwa hiyo yeye yuko yeye na mke wake tu. Kwa hiyo anaomba ambaye ataguswa katika hili basi aweze kumtizama mzee huyu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.